kuna kaishu niko nayo kidogo sika unaweza nisaidia kwa njia moja au nyingine. Mimi nilikuwa na buka yangu na kuna wakati nilikana na juu kabisa. Sasa baada ya kupasa akaniachia la, nikasemekana mimi niachia la kwa sababu tulikuwa tumezushana naye. Nikabidi nitafute mganga aweze nione kama anaweza nisaidia. Nilienda kwa mganga akaniambia anaweza nisaidia kwa njia moja. Na kama nitaitumia vizuri itanisaidia kabisa. So kuna kitu alinipatia akaniambia mwenye nitapatana naye tu wa kwanza nikimguza hivi laana zangu zitakuwa zimetoka. Mimi sio kitambaa yenye kunipa naye kwa mkono. So nilikuwa naomba tu kwa upande wako kama utanikubalia tu nikuguze uende mbele. Mimi hapa hivi nikubalie tu nikuguze na nitakuwa niko free. Kwa sababu nimesema hivyo. Si porojo, hiyo ndio kitu ambayo inaweza saidia. So wacha tu mimi nikuguze tu nayo mara moja tu itakuwa imenitoka. Acha si ati kucheka. Sasa hizo lana ni mimi unataka kwa. Hapana, ni mimi sikuwa mimi niliambiwa nikifanya hivyo itakuwa imenitoka. Ndio sababu na kunini tu. Ukubalie tu mimi nikunini tu nikuguze tu nayo mara moja. Then pande yangu nitakuwa niko free. Itakuwa nimeachiliwa vile ilikuwa nimeachiliwa. Hivyo tu. Nikuguze. So, unaamini kwa waganga? Nikikuguza tu hivyo itakuwa imenitoka. Unaamini kwa waganga? Ndio nasema acha tu nikuguze tu nayo mara moja. Si ndio hiyo sasa. Unikuguza na kitambaa. Kitambaa yenyewe. Tafadhali. Kitambaa yenyewe bro. Sungoje.